Naitwa Elia Kalambo, niko na Tivoli Studio. Producer Fide, leta mambo. Twende kazi. Ninataka jibu nipate na waulize ni swali, nijibu bila kusita ili niwaelewe. Swali lenyewe ni jepesi, sio gumu la kutisha. Mama kambwe na baba wa kambwe, nani aliye mbaya? Ninataka jibu nipate na waulize ni swali, nijibu bila kusita ili niwaelewe. Swali lenyewe ni jepesi, sio gumu la kutisha. Mama kambo na baba kambo, nani aliye mbaya? Yohana Onesimo, labda unaweza ukanijibu. Mama wa kambo ana raha zake, pia ana shida zake. Na baba wa kambo ana raha zake, pia ana shida zake. Mama wa kambo ana raha zake, pia ana shida zake. Na baba wa kambo ana raha zake, pia ana shida zake. Kenya Uganda, nataka mjibu. Mama wa kambo, nani mbaya? Kenya Uganda, nataka mjibu. Mama wa kambo, nani mbaya? Jibu, nataka jibu nipate. Unafikiri nani mzuri na nani mbaya kati ya mama wa kambo na baba wa kambo? Hebu tuende kazi. Anashida zake, na baba wa kambo ana raha zake, pia ana shida zake. Mama wa kambo ana raha zake, pia ana shida zake. Na baba wa kambo ana raha zake, pia ana shida zake. Kenya Uganda, nataka mjibu. Mama wa kambo, nani mbaya? Kenya Uganda, nataka mjibu. Mama wa Mziki mbele na Tivoli Studio, naitwa Elia Kalambo. Wapi sasa J-Yelo? Misha, twende kazi. Hapo sasa, maneno hayo nieleze kati ya mama wa kambo na baba wa kambo. Nani mbaya na nani mzuri?
usiulize ni nani huyo. Naitwa Elia Kalambo, mzee wa kuatingisha na kutiki soka. Twende sasa. Kunijibu mama wa kambo na baba wa kambo, nani baba, nani si mzuri na nani mbaya, tafadhali naomba jibu hala. Kazi kwako, hebu twende kazi. Unasemaje bila hapo? Nieleze, niambie. Ibane, twende, twende, twende. Twende, wacha bana. Si mchezo. Naitwa Elia Kalambo, niko na Tivori Studio. Producer Fide Londe, si mchezo.